Mimi nimemwambia ataenda na chama ya UPF, nitakuja hapa tuzungumze hiyo mambo mengine huko juu. Mimi najua watu wengine wako na maoni tofauti, lakini mimi wakati itakuwa na huyu mzee. Huyu mzee hiki. Ndio. Hapana. Hatutaki. UDA. UDA. Tunataka tucheze hiki. UDA. Kuna. UDA. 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 Hiyo tutakuja kusema. Uamuane. Ndio. Eh. Eh, akatabe kwa hiyo kiroke mwe. Eh. Waje kiroke mwe tanyoba. Ndio. Mwana wako ndio ni mwe. Gokinya mwakoyo turathi. Eyo kurakirikia wira wake. Nare je tiko Diego di. Eh. Ne koino ke koino ka. Ke vake kumare ki ani mwerega ko muona go. Acha. Mwigu aki ari kana kibo. Ana to timu onaga. Ko mundu arikia wira wake ri. Eh.